Li mahida kwa mahida ru atso goria thini wa nyajara ino ya kioteti mera neire kunyitanira na kurutithania wira hamwe niguo gutseithiriria hari gucoka kwa thayo na kurehe urumwe gatagatika arimi na arithia a mahio aria marithagia mahio mao migundaine matari tekirie atongoria ya mekwaragio marigo konaine ria gukungwira muthe wa mashuja na kuria megutongoretio ni governor wa county no Joshua Irungu Senator John Kenyua, mrugamiriri wa atumia theni wa kaunti no Jane Kagiri, kaunti commissioner niwe Joseph Kanyiri, gatagati ka atongoria agi aige. Hili swala la wachungaji ambao wanatoka kaunti zingine, itakuwa vizuri tuelewe kwamba kila shamba hapa Laikipia iko na mwenyewe. Na ikiwa na mwenyewe, uwezi ukasukuma mifugo kwa maelfu kuingiza aidha kwa conservancy, kwa shamba ya nyanya au ya kitunguu. Huo ni utundu na hatuwezi kubali hivyo. Kazi yetu inakuwa ngumu. Hizi ng'ombe kila saa officers wetu wakiongozwa na msimamizi hapa Mangira kusukuma ng'ombe kuzitoa kwa shamba. Kumekuwa na vituko. Ningeomba tuweze kuzungumziana, kusemezana. Lakini huwezi risha shamba la mtu kama ilivyofanyika Salama na ukiulizwa, yani unauliza utadu alafu unachomorea mtu kisu. Tutakuweka chini. Wafaransa wanasema kule hido ya kahede meruka na kahede kate tigago dhaka. Tukakubaliana kwamba Embu County Government iweze kutenga kazi zingine yote iweke kando. Kwanza tuhakikishe watu wetu wanakaa na usalama. Kwa hivyo tumeanza kufukua mabarabara kule Mwenje, tunaanza kujenga police post kule Mwenje, hiyo boda yetu yote kuelekea paka Oromoran, tutaendelea kufanya, tukishikana sisi na the national government. Wale ambao wanatembea katika sehemu zetu, ni mpaka mtu heshimu mali ya mwenzake, mali ya mtu ni mpaka heshimiwe. Ndugu zetu wa hapa Marura, wale ambao wanalima Marura, wana haki kulima hapo Marura bila kusumbuliwa na mtu yeyote. Na wale ambao wanaenda kuchunga kwa wale wengine, tunaomba jamani, tuheshimu mali ya wengine. Kwa sababu hata sisi tunaheshimu mifugo yenu. Bwana Gavana, kwa hisani yako na kuomba, afadhali tufanye hivi. Ukitembea katika hii mto yetu, tuende pale Karuahu, tuchimbe nini kubwa pale dam. Ndio wakati kuna shida ya kuna mvua, watu wanaweza kuwa na maji pale. Pale mahali kunaitwa Karuahu. Tutembee upande wa Salama, tuwe na demu huko. Tuende upande wa Mutamayu, tuende mpaka huko mahali kunaitwa Sipili, kina mahali tuweze. Kwa sababu mvua ikinyesha, maji yote inateremka, inaenda katika ziwa, alafu tunabaki tukilia. Na ukitembea mahali kama Israel, hakunyeshi na hawana shida ya maji.